Hello watu wangu nguvu, Mugithi singer Samidoh Mushoki amereveal kwamba the expensive liquor bottle ambayo alipokea kutoka kwa bibi mama wake Karen Nyamu kama zawadi ya Father's Day ilikuwa fake. Samidoh alireveal all this wakati ya respond kwa fan ambaye alimuuliza kana kwamba the expensive liquor ambayo alipokea kama zawadi bado iko kwa fridge ama alikunywa yote. Samidoh alishia kwamba zawadi hiyo expensive liquor haikuwa ya ukweli, na the video Nyamu aliweza kuifanya ilikuwa meant for social media crowd, na kadokeza kwamba watu hawafai kuchukua kila kitu ambacho wanakiona social media kuwa serious. Alisema hivi, hizo ni vipindileza social media, usichukulie serious sana, naweza rogwa bure. Kudhibitisha hizi habari, the US based Kenyan entrepreneur Suga Shambi alishare video na kuclaim kwamba Nyamu hakununua that expensive liquor but alikuwa akiadvertise the liquor store, na kutia kidonda zaidi akasema Karen Nyamu hana enough money to spend such huge amount of money on alcohol. Guys, what are your thoughts? And if you're new to this channel, kindly please consider subscribing and don't forget to click the notification bell for more updates.